Sawa, wananchi tutulie. Excellency, karibu. Toma, sote tusimame. Excellency, kikundi cha tatu na viongozi wote, kikundi cha nne inaongozwa na Abdelaziz Ahmed Mohamed. Oyo, kikundi cha dada, kikundi cha watu watano inaongozwa na Ima Mohamed Shaban.
na viongozi wote wananchi wa Mandera kikundi cha sita. Kundi la tisa linaongozwa na Sia Alemukulo. Tusimame, naomba tafadhali kwa heshima yao, tusimame tuwape wapongozi. Gracias.
aliyofanya kule Gilgit Naivasha. Kazi nzuri. Pongezi kwenu, pongezi kwenu.